aliyohakikishia klabu ya Mathare United ushindi wa mabao 6 bila jibu dhidi ya klabu ya Zoo FC kwenye mechi ya Ligi Kuu Nchini iliyochezwa katika uwanja wa Ruaraka. Ushindi huo umewapandisha madaraka Mathare kutoka eneo la kushushwa daraja hadi katika nafasi ya 13 kwenye jedwali la KPL. Katika mechi zingine ambazo zilichezwa hii leo, mabao mawili kutoka kwa mshambuliaji Timothy Otieno yaliwapa klabu ya Gor Mahia ushindi muhimu dhidi ya Muhoroni Youth uliowabakisha kileleni mwa jedwali. Klabu ya Chemelil Sugar waliamulia sare ya bao moja kwa moja na klabu ya Posta Rangers, huko Thika United wakiwalaza Nzoia Sugar bao moja mtungi. Mathare United anapata. Na hatimaye basi Manchester United wameendeleza msururu wa matokeo.